Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Penzi mtazamaji mfatiliaji wa Faraja Yangu TV. Leo tuko hapa Mtoni, kuna jamvi la darasa mbili baina ya El Ghazzal kutoka Magomeni pamoja na Al Amin. Mpaka sasa wamesoma kasuda moja moja, lakini kama unavyoniona niko upande wa mashabiki. Kuna maneno mengi na kuna maoni mengi yamekuwa nasikika. Mimi sitosema kitu, ila washabiki kama unavyosikia wao watazungumza kulingana na jinsi walivyosikia kasuda moja moja. Mwalimu salamu alaykum. Wa alaykum salam mwalimu. Kwema? Kwema kabisa. Majambo yanaenda. Majambo yanaenda mwalimu. Bwana, mpaka sasa kasuda moja moja zimetembea zimepita. Wewe katika upande wako uchanganuzi wako upoje? Mwalimu bwana, kulingana na mifumo ilivyo, yeah. Acha tuone kwanza za pili zitakuaje. Tunashumu katika kasuda moja moja, yani kama itaishia hapa shughuli yani. Utampa nani? Hapa kama itaishia hapa bwana, acha apewe tu mkubwa mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu ya ukubwa. Sababu ya ukubwa. Hata kama atakuwa amefanya vibaya. Inategemea, kwa sababu kilichofanywa na wadogo kimeonekana na wakubwa pia kimeonekana. Mwalimu salamu. Wa alaykum salam. Kwema? Kwema. Mwalimu unaitwa? Naitwa Ali Juma. Madrasa gani? Rahmati. Rahmani. Mbagala huwa? Jamaica. Jamaica. Mwalimu, umeangalia kasuda ya kwanza upande wa Ghazzal, upande wa Al Amin. Kasoma Al Amin kasuda ya kwanza, Ghazzal kasoma kasuda ya kwanza. Wewe mpaka hapa tulipofikia kutokana na zogo hili, huko upande gani na unampa nani amefanya vizuri? Mimi nampa Ghazzal. Ghazzal. Eh. Kwa nini? Anaweza. Anaweza. Eh. Yaani anaweza kwamba kafanya vizuri au kule kuweza kwake tu ndio unampa? Kafanya vizuri. Kafanya vizuri. Eh, kaperform vizuri. Haswa katika upande upi? Kwenye kaswida na kucheza pia. Kaswida na kucheza. Eh. Wewe unataka kuniambia Al Amin kwenye kucheza hapo vizuri na kaswida hapo vizuri? Bado hapo vizuri, inabidi wajifunze ili waafikie wale. Unashauri nini? Ana ushauri wangu, inabidi wapambane ili waje kuafikia kubwa wao. Pambane. Eh. Kuna maneno yamezagaa kabla ya shughuli. Kwa upande wa Al Amin wanasema shughuli wataichukua na watafanya vizuri. Lakini kwa kweli unasema hawajafanya vizuri. Unahisi ni nini kimesababisha wao kusema watafanya vizuri lakini hawajafanya vizuri? Uoga, umechangia uoga. Uoga. Eh. Mwalimu salamu. Salama. Wema. Kwema. Ajamba nani? Yes. Mwalimu unaitwa nani? Kasim. Kasim. Upo madrasa gani? Mimi hapa. Yaani wewe darasa lako ni darasa gani? Jabali Hira. Jabali Hira. Eh, hapa mwalimu tumeona Al Amin, tumeona El Ghazzal. Wote wamesoma kwa kasuda moja moja. Wewe unampa nani? Ghazzal. Ghazzal. Kwa nini? Amefanya vizuri. Eh? Amefanya vizuri. Amefanya vizuri kwa nini? Yes, simuona dufu zimeonekana, dufu zinalia. Asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Wema. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Majambo na wewe. Ah, tunashukuru. Bwana, wewe upo madrasa gani? Mimi hapa nipo madrasa ya Ihsani. Ihsani. Eh. Bwana, sisi tumeangalia hapa shughuli lakini tumesikia kelele nyingi, tambo nyingi kabla ya shughuli mpaka kufikia hapa. Na watu wametoka mbali wamehudhuria. Na wewe upo kasuda ya kwanza, Ghazzal kasoma moja, El Amin kasoma moja. Wewe unampa nani mpaka sasa hivi? Kwa mimi hapa nampa Ghazzal, sio wangu. Ghazzal. Eh. Kwa nini? Kwa sababu siku zote kama sisi washabiki wa mpira, uwezi ukaniambia John Boko sio kama mzuri wakati maele namuona. Yaani kitu kinatokana na uhalisia. Mkongwe atabaki kuwa mkongwe, mtu mzima mtu mzima. Hiyo unataka kuniambia katika mechi ya leo ama katika jamvi la leo kwenye kasuda za kwanza, Ghazzal amefanya vizuri? Ghazzal amefanya vizuri upande wangu sana. Kwa yule asiyefanya vizuri namshauri nini ili na yeye aje kufanya vizuri? Yaani ni muhimu tu unaiga, unachukua kitu fulani kwa mwenzako madhaifu. Bwana, hapa nina madhaifu fulani, nachukua kidogo naenda najirekebisha. Baadaye hata ukikutana na imara pili uwezi ukamvuka, ila utazidi kiasi. Ya, shukrani. Aisha, tuko pamoja mwalimu. Mwalimu, salamu alaykum. Salamu. Mambo yanaenda? Inaenda. Upo madrasa gani shewa? Mimi. Mimi Al Amin. Al Amin. Al Amin anaopiga. Eh. Mbona uko pembeni na wenzako wanapambana? Mimi naumwa, nilikuwa naumwa. Naumwa. Eh, wewe Al Amin ni mzuri sana. Sogea hapa shewa wangu. Sogea hapa samani. Eh bwana, hapa tuko na mwamba wa Al Amin. Wenzake wanapambana vita, yeye uko pembeni anasema anaumwa. Kaswida mpaka sasa hivi zimesomwa moja moja. Ghazzal moja, Al Amin moja. Wewe katika game ya leo jinsi inavyokwenda, unampa nani? Mimi nampa Al Amin. Unampa Al Amin? Eh. Kwa vigezo gani labda ulivyoviona? Alimuona wanapiga dufu. Ndio. Wanatinga.
wanatinga? Eh. Wote lakini wanatinga. Wote wanaimba. Eh. Yaani sasa huku wanaimba huku wanaimba. Sasa inakuwaje unampa mmoja alafu mmoja aumpe kati wote wanafanya kazi zinazofanana? Hapana. Eh. Mimi nampa Al-Amin. Nampa Al-Amin. Kwa hiyo kwa Ghazzal unawashauri nini waliomaliza? Ghazzal hamna kitu. Unawashauri nini? Nashauri yani bado kabisa. Eh? Bado kabisa. Hamna kitu. Sheikh Salamu alaykum. Aje hapa. Salamu alaykum. Wa alaykum salaam. Kwema. Kwema. Muulize na Sheikh hapa. Bwana Sheikh, moja kati ya sehemu ninazoziheshimu ni huku Mtoni, kwa sababu Mtoni kuna ushabiki mkubwa sana wa dufu. Ndio maana naposikia shughuli kwa Mtoni, huwa tunalazimika kufika kwa hali yoyote wakati wowote. Mpaka sasa Qaswida Moja Moja, Ghazzal na Al-Amin. Nani kafanya vizuri kuliko mwenzake? Ah, unajua matokeo mwisho wa mechi. Ah, tunaashumu kwenye Qaswida Moja Moja, ndio maana tukaacha huyu apige moja na huyu apige moja. Yaani tunapima katika hizi moja moja nani kafanya vizuri. Kwa sasa hivi mzani uko sawa. Sasa uko sawa. Eh, tusubiri raundi ya pili hapo ndio itakayoleta majibu. Hiyo unashauri nini kifanyike kwa mtu mmoja ili aweze kumpita mwenzake? Hapo kila mtu anabuni kitu chake kipi ambacho kitamzidi mwenzake. Kwa hiyo nataka kuniambia wote wamefanya vitu ambavyo sawa. Shia salamu alaykum. Wa alaykum salaam. Mambo yanaenda? Mambo yanaenda. Shia wangu po madrasa gani? Mimi ni kiko madrasa ya Ihsani. Ihsani. Bwana, game ya leo hii katika game tano au kumi za ukumtoni, hii mimi naweza nikaiingiza ina washabiki wengi. Lakini ushindani wengi wanasema hauko sawa kwa maoni yao, lakini katika kasuda ya kwanza upande wa Al-Amin na upande wa Ghazzal, unampa nani tukiashumu kwamba hadi sasa hivi kama tutasema tunazima kila mtu aondoke, wewe utampa nani hadi sasa hivi? Kwa mimi ninavyoona mpaka sasa hivi, tukiangalia mziki wa juu, Al-Amin kidogo amesimama tofauti na Ghazzal. Al-Amin umesimama. Wamesimama. Sawa sawa. Piga kiutulivu, dufu imesikika vizuri. Alhamdulillah. No, sasa Ghazzal wamepiga mziki wa juu na Al-Amin wamepiga mziki wa juu, lakini unasema Al-Amin mziki wao kidogo umesimama. Sasa unawashauri nini Ghazzal sasa kwenye kasuda ya pili kwa ile madhaifu ambayo wewe umeyaona? Mimi ninachowashauri kidogo watulize tulivu. Alafu katika dufu kelele kelele zile, yani zinabidi zipungue ili dufu zisikike. Sasa hizi kelele kama ni zipi yani? Yani mfano katika labda peace, waache watu wasikilize peace, peace isikike vizuri. Tena peace inapigwa, watu wanapiga kelele. Kwa hiyo inakuwa peace kwanza isikike, watu wanasikia, watu wako busy na kelele kuliko kuzisikiliza dufu. Hiyo sasa ushauri wako nini kifanyike kwa Al-Amin ili afanye vizuri zaidi katika kasida ya pili ambayo ndio ya mwisho? Mimi ninachowashauri wazidi kuongeza juhudi. Juhudi. Eh. Majambo yanawezekana. Majambo yanawezekana. Eh, majambo. Wanataka kuniambia upande wako nampa Al-Amin kasida yako. Eh, Al-Amin lakini msikio wa juu. Msikio wa juu. Kati. Kati kidogo. Wamedelay. Eh, kidogo. Chini. Chini napo kidogo kuna mapungufu, mapungufu tu kidogo yanabidi. Na mapengo, mapengo yanabidi yazibe. Inshallah mwalimu. Sheikh Salamu alaykum. Wa salaam. Kwema mwalimu? Kwema. Naona huko tupo. Napokuona shehe wangu nakumbuka mbali sana. Kwa nini? Yaani mara nyingi nishaanza kuona katika kikosi chako unafanya vita. Lakini ninapokuona naona kuja kuangalia vita nazidi kujilizisha kama wewe ni mtu wa vita. Mwalimu, shughuli ya leo imehudhuriwa na mashabiki wengi kutoka mbali. Unadhani ni kwa nini? Wapenzi tu wa dufu. Wapenzi wa dufu. Lakini utokea baadhi ya shughuli watu wanakuwa wachache pia. Ah, sometimes labda ubize tu. Ni wapenzi. Hadi sasa wamesoma kasuda moja moja kila mtu. Nani kafanya vizuri kumzidi mwenzake? Kwa wote vyote viwili chini hamna lolivutia. PC hakuna lolivutia. Jua Al-Amin kidogo amesimamisha mziki, umeeleweka. Ah. Kwamba wamesimamisha jua Al-Amin kidogo mziki, wameeleweka. Sawa sawa. Je, kwa Ghazzal kipi kilichokufanya ukakiona upande wa Ghazzal kwamba mziki umekwenda lakini haujasimama vizuri katika upande wa Ghazzal? Kipi ulichokiona yani? Kitaalamu yani. Wamepania. Wamepania. Yeah. Kwa hiyo walikuwa watulii katika spidi au walikuwa wanawahi kupanda? Yaani yaani sio kama mimi wale waga siwaelewi tu. Ah, mimi na watu wangu wanaelewa, na watu wangu ambao wakikaa sema jamaa wamekaa hapa watu sio wazaa. Ah, kwa hiyo unataka kuniambia ni falsafa yako? Ah, kutokuelewa. Au ni leo pia ngome imekataa kwao? Yaani siwaelewi tu. Yaani sana sana labda yaani kinachowaiba wao, kasida zao waitikiaje, wanaitikia kipande kirefu
ndio kinachowabeba wao. Lakini ingekosekana hivyo ndio kwa hamna kitu kabisa. Unashauri nini kwa Al Amin juu ya kujitahidi kwao katika kasuda ya kwanza? Al Amin wao cha kuongeza kwao waitikie sana, wawe na morali, waondoe pressure, wajiamini, watulie. Basi inshallah mwalimu, shukrani sana. E bwana, tuko mtoni kwa Aziziari, tukifanya mabalaa yetu, tukikuletea balaa letu. Hapa ni viwanja vya Al Amin, lakini wapo na Ghazzal wakifanya yao. Lakini ni kuhakikishie na nikuthibitishie, taarifa zote za kina utazipata hapa Faraja Yangu. Lakini usisahau kwamba kwa mavazi bora, kanzu bora, nazifu za bei rahisi ambazo zitakuwa na ubora sahihi kabisa, utazipata hapa hapa Faraja Yangu. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako na mchambuzi wa dufu Hassan Sharifu. Ninakuhakikishia na nitazidi kukuhakikishia kila jamvi litakalofanyika bara na visiwani, hivi sasa utaliona kupitia Faraja Yangu. Kama hauja subscribe, subscribe. Kama hauja share, anza kushare. Kama hauja comment, comment ili tushauriane nini kifanyike ili habari hizi zikufikie. Wa hadha, salamu alaikum wa laafu wa minkum, inshallah.